Hii ni image huwezi ukaifahamu mpaka mtu ambaye umeishi katika matatizo, kwa sababu la yaarifu shaukata illa man yukabiduha, mtu hajui mwiba unavyochoma isipokuwa yule ambaye umemchoma siku moja. Kama umewahi kupata matatizo aina hii, ukatamani kuche, ukatamani yaondoke, ukaona kama umevamiwa na wanyama wakali, ukawa unaongea mwenyewe peke yako, unaongea bila ya breki, unasema hovyo, umekuwa umechanganyikiwa, utajua huyu mtu anachomaanisha ni kitu gani. Ninachotaka kusema, kuna baadhi ya vitu tukiwa navyo katika maisha yetu, hata viwe vidogo, hali kama hii ya anxiety na humum na ghumum huwezi kuwa nayo, au itakuwa inakupitia mbali siku zote. Vitu vinane, mambo manane, jitahidi katika maisha yako yote uvitafute hivi. Vinne ni vizuri na vinne ni vibaya. Vinne vitakupa furaha na kukuondoshea huzuni, na vinne hivyo hivyo vinaweza vikawa ni sababu ya wewe kupata majanga hayo ambayo huyu mtu kayachora picha kama sukur na farisa. Kwa hiyo siku yote kijana, ukipata uwezo, ukipata wepesi, ukipata njia, haya mambo manne yafanye haraka, ili usije ukakutana na hali hizi mbaya ambazo tunazizungumzia. Cha kwanza, ukipata uwezo wa kuoa mke mzuri, mwenye dini, mwenye nafasi nzuri ya kukuelewa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fanya hivyo haraka sana, usisubiri. Ndio maana Mtume akasema arba'un min saada, mambo manne yatakuletea furaha. Japokuwa furaha ya dunia sio ile ya kudumu moja kwa moja, lakini kwa kadri ya kiwango kizuri ambacho kitakupa furaha, anza na hapo kwanza.